League Group A raundi ya nne, mchezo kati ya Rangers wakikaribisha Liverpool. Na tukiangalia hapa kwa wenyeji ambao ni Rangers, wakitumia formation ya wakitumia formation ya 4-2-3-1, na huku mchezaji huyu anakwenda kwa jina la Colak, kiongozi safu ya shambulia ya timu hii ya Rangers. Na tukiangalia vile vile katika kikosi hiki cha FC Liverpool wakitumia formation ambayo imezoeleka ya 4-3-3 ambayo wamezoea kuitumia Liverpool, huku Carvalho, Nunes pamoja na Firmino wakiongoza safu ya shambulia ya timu hii ya Liverpool. Na vile vile nikukumbusha tu kwa wewe subscribe, kisha una subscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu ili usipitwe na habari za kimichezo ambazo tunakusogezea hapa muda wote saa yote katika channel yako pendwa kabisa hii ya Real Sports Media. Thanks for watching and have a good day.